comme ça. Ouais. I'm just feeling like mambo ni maridadi hapa. Bro, alikuwa amekutumia 210,000 Yeah. the 25 Last month. last month. Before, aniambia nakuja sasa. 210,000. Yeah. Kumbu demu ni bilionea. So hiyo pesa iko wapi bro? Siko baya. Siko locked saving account, kwa locked savings account. yeah. Nice one. Na nimemwambia tu kile kitu iko locked kabisa. John, aliniambia pesa yako iko safe, amesema iko kwa locked savings account. na si atu anionyeshe Atako, nataka anyway, kuona. nice one. Hakuna haja hapa kwa mtandao tuonyeshane Si tu. unionyeshe message balance, sisemi nachukua do. Si uniambie unionyeshe tu balance Sata. please. Hakuna haja kuonyesha sai. What? Mko na nitia hiyo Unionyeshe swali. balance. Unionyeshe mpesa balance. Sasa si nakuletea gift mswali, ya umesema maua unanigonga nayo. Si utu atuone. Ashika basi. Shika uone. Naogopa hata vita. So hiyo pesa iko hapo ndani? Iko hapo ndani. Eh? Wacha angalie iko hapo ndani. Uko sure? Kujua kujua mweke password juu sasa atajua ati password yako bro. Naomba kumkaribia. We. Kujua mwonyeshe, mwonyeshe balance. Unajua wewe ndo unafanya mambo yanachemka bana. Kuna haja kweli? Nimeka password. Hakuna bro. Isi ndiye app ya Safaricom sana angalia. Lock saving account ndio? Sawa. Hiyo ni mpesa hapa eh? Kuja weke pin. Weka kidole, weka kidole. Weka tu kidole. Mega fingerprint bas. 117 bana kwa lock savings account. Unajua ukifinya hapo inaonyesha kila kitu. Kumbe ni start. Restart sim. 17,000, sorry. Yen 17,000. Ebu angalia kwa KCB. Umeweka kwa lock saving account ya M-Pesa ama KCB? Nasema kwa mshwari. Si mshwari iko kwa mshwari ndio ya M-Pesa. Eh, yeah, ndio hiyo. Eh. Yeah. 17,000 ndo 210,000. Si ingine iliingia kwa shughuli zingine. Umesema kila kitu iko locked, right? Pesa nimeonyesha nini? 17,000. Yes, 17,000. Okay. Mziwane hapa bana. Nimegongwa. Hiyo ndio ingine hapo.